wala kofi watoto wazuri. Bado wana kingine kizuri, pikapu cha mama. Kibeti cha mama, makofi. Alafu wanafunga kazi pale mheshimiwa gavana pia na shairi la kusifia kazi yako nzuri. Thank you very much. Tupige makofi mazuri wasomi wadogo hawa Kakamega Primary pamoja na walimu wao, kazi nzuri hiyo. Mheshimiwa gavana watakuonesha kombe ambalo walishinda katika hafla ya nyimbo na maswala ya utamaduni kule Nakuru County mwaka huu. Tunafunga sehemu ya burudani na Matende Sukuti Dance. Yeah.
Asante sana Sukuti. Asante sana Sukuti. Kitimisha vizuri. Wanakamilisha vizuri Sukuti pale. Wapigieni makofi mazuri. Wapigie makofi tena. Asanteni sana. Thank you very much. Matende Sukuti dance wakiongozwa pale na Johnson Asuti. Asanteni sana. Kazi nzuri inapendeza. Hawa wameonesha sura ya Kakamega kule nje, na kweli Kakamega imekubalika. Asanteni sana sana. Ikiwa ni wimbo wa utamaduni wa asilia. Technology, Mr. Joseph Ogonyo Indire, to make few remarks and thereafter invite His Excellency the Deputy Governor. Actually, you'll have to invite the Deputy Speaker. He will invite the Deputy Speaker of the County Assembly of Kakamega, Honorable Kasaya, to invite the Deputy Governor, who will thereafter invite you to come and address us, and thereafter proceed to inspect an ECD classroom set up before you on your right, and thereafter flag off the ECD furniture delivery to schools this afternoon. So, Your Excellency, allow me to invite the CEC member for education, science and technology, Mr. Joseph Ogonyo Indire, to proceed with the program. So please. Thank you, Master of Ceremonies. Your Excellency, the Governor of Kakamega, Honorable Uti Professor of Paranya, Your Excellency, the Deputy Governor, our members of the County Assembly, present, all invited guests, all protocols observed. Your Excellency, allow me to recognize some very important educational stakeholders with whom we work here, where we have been very crucial in supporting the program we are launching today. Let me start with my colleagues, the members of the cabinet, the CECMs. Please stand wherever you are and wave to the governor. Thank you. Thank you for appreciating this program and approving it. That's why we started. Next, may I recognize all the chairman of Board of Management for ECDs, accompanied by the teachers in charge. Wherever you are, please stand and wave for our governor. Thank you very much. Next, I would like to recognize members of the County Assembly Education Committee, wherever they are. Members of the County Assembly Education Committee, Your Excellency, I think they are held up in activities in Eldoret. Next, CEC M Nairobi. Nairobi, wherever you are. About the same for Usia Mugoma Mihiga. Seems maybe again they were held up. ECD Director, Kajana.
Phuket, wherever you are. Thank you very much for finding time to come and be with us. Nat, thank you very much, Arcadius. Kepsha, Kesha, wherever you are. They are also here now. Staff of the Department of Education, Science and Technology, Kakamega, led by the Chief Officer, please stand and wave to the Governor. Pronash Inference Limited Director, Madam Jacqueline Maswa. This is the lady who has worked hard to supply the furniture we are looking today. Thank you very much. Your Excellency, in the interest of time, I just want to say that we in the Department of Education, we are very grateful, very happy today. It has been a long way getting this furniture, but we are happy that ultimately it came. We want to thank the supplier, Sheila Dinika Time in China, and clearing in Mombasa and Nairobi. Thanks God, the eventual reach and the children are going to benefit. Finally, Your Excellency, we would like to thank you so much. If it wasn't for your initiative and this furniture would not be here now. So we want to say a big thank you and say that because of the success of this project, we dedicated to you, and we look forward to more support as we get into phase 2, 3, and 4, so as to reach all the ECDs in Kakamega. Thank you very much. I now invite our Deputy Speaker to address the gathering. Thank you very much. Thank you so much, Waziri. Your Excellency, the Governor, Honorable Wycliffe Ambetse Okwadanya, Your Excellency the Deputy Governor, Professor Philip Msembe Kutima, the Leader of Majority, Honorable Joy Otuoma Mangoro, the members of Capital Assembly present, the CCs, and all protocols observed, good afternoon. First of all, my name is Honorable Leonard Soita Kasaya, the Deputy Speaker of the Assembly, and one, Your Excellency, I wish to apologize on behalf of the honorable members who are still held up in Eldoret because of the CASA games. And on a light note, I just want to tell you that we are now qualified in football to quarterfinals, and we hope we are going to come with a trophy. But to go back to what has brought us here today, I would wish on behalf of the Speaker and the County Assembly members, appreciate the Ministry of Education on this milestone that we are achieving today so that we make our learners more comfortable. As an Assembly, we are so much committed to support the Ministry in terms of oversight. And as an Assembly, I believe we already have a report on recommendations on how we want to make our learners and our teachers more comfortable. So, without much ado, I would wish also to appreciate all the progress that are ongoing. Your Excellency, I wish to bring this also to attention that the current ECD construction program, especially in my ward, in a school that was condemned when we were just starting this term, Shikope Primary School, it's almost 90% complete, and it has really changed the image of that place. So we thank you so much on this program, and we are going to support you as a government as you work and make these great people of Kakamega County very comfortable, and as we remain the leading county in the whole nation. I will take this opportunity to welcome His Excellency, the Deputy Governor, to come and make his remarks. Thank you.
Your Excellency, the Governor of Kakamega County, Honorable Wycliffe Ambetsa Oparin, the Deputy County Commissioner, the CEC's President, Chief Officers, all staff, Kakamega County, staff from the national government, wananchi wote ambao wamefika hapa, walimu wa ECT na wanafunzi wote, hamjamboni, hamjambo tena. Leo mimi sina mengi ya kuzungumza hapa kwa sababu tulikuwa tunatarajia siku hii tupate viti vya wanafunzi wetu kwa ECD. Jinsi mnavyojua, tulipata vitabu na vyote vitabu vikapelekwa sa ECD ambayo vinatumiwa sasa. Lakini tulikuwa tunataka gavana kusema tupate suri ambao hizo batoto wetu wanaweza kutumia. So I would like to thank the supplier. I thought this Mombasa, is it China or Mombasa? When I asked last week during the service delivery meeting, we were told that eventually on the way they had not yet reached Kakamega. But sasa mefika Kakamega and nataka kuambia asante sana kwa kuleta hii vitu. And I think our kids are going to enjoy using these facilities that you have accorded them. The staff that teaches the ECD students, thank you very much for the work you are doing, because in education, the foundation is at ECD level. Give these kids the best foundation for the better future of Kakamega. Your Excellency, before I finish, I would like to recognize the Deputy Town Commissioner and invite him just to give some remarks before I invite you. Deputy Town Commissioner, please, you are invited. Thank you.
wananchi wa tukufu wa mjambo na mjambo tena kwa wazima. Ladies and gentlemen, this is my great pleasure joining you this morning to witness the unveiling of yet another milestone in Kakamega County government quest to improve living conditions in our ECD centers across both of counties. This event is also a genuine demonstration of our commitment to upgrading standards of education in the county. As you are aware, we are one of the most committed counties in the quest for enhanced access to quality and relevant education within the mandate of the devolved unit. The county government has aggressively embarked on enhancement of a child-friendly learning environment at the ECD center level, which is a big departure from the past. We have also come up with policies that are supportive of improved enrollment in schools and better terms of completion of service for ECT teachers. Some of the major milestones we have so far recorded include free pre-primary education in the county, improved infrastructure in learning institutions, and provision of free instructional materials and recruitment of more teachers to meet demand at the ECD level. As a result of these policy directives, enrollment has grown steadily to the centers to 112,329. In this financial year, 2018-2019, the county government dispersed 117 million to ensure that the 112,329 pupils learn in a child-friendly environment with the requisite material. Our assessment of the status of the prevailing ECD learning environment revealed serious challenges existed in the provision of quality, low-cost and appropriate furniture for the children. It is against this background that the county government made adequate provisions in the budget for the purchase of suitable furniture for the ECT centers across all sub-counties in Kakamega County. It is therefore with this tremendous joy and great sense of achievement that I stand before you here at Buhongo Stadium to launch a large consignment of furniture that has been in the works for some time now for the ECT centers. The county government has spent 50 million to procure furniture in the 344 ECT centers to ensure that our children are comfortable. A further 50 million has been allocated this year for more purchases. Further allocation will be made in the future to ensure successful conclusion of the program. Last year, the county government, in partnership with the Kenya Literature Bureau, entered into an agreement to print, publish, and brand teaching and learning materials to be supplied to all ECT centers in the county at a cost of 34 million. Our emphasis
on improved education for early childhood development is informed by the realization that the introduction of quality basic learning skills are vital for the children's future. Indeed, children with a value-driven ECD foundation have been proven less likely to repeat classes, less likely to drop out of school, and less likely to lose interest in education during their early school life. It is also proven that well-developed and delivered ECD program leads to a higher achievement course, higher completion rate in subsequent years of education, and low involvement in criminal activities. On staffing challenges, the county government stepped in to address the gap in staffing in the ECD centers and employed 1,901 ECT teachers on contract. We look forward to engaging more ECT teachers, considering that the unmet expectations still exist. With regard to captation, each ECT child has been given a captation at the rate of 1,000 shillings. Infrastructure of ECD classrooms has been done in more than 261 ECD centers to improve the learning environment for the children. Beyond ECD, the county government has committed 100 million of shillings to improve academic performance of both primary and secondary school. This perhaps explains why the Green Jewel brand is excelling in the KCP national examination. It is my wish that similar achievements are attained in our secondary school, considering the heavy investment we have made in improvement of infrastructure and facilities at this level. To date, we have spent 860 million on infrastructure development in primary and secondary schools. Ladies and gentlemen, on the side of bursaries, the county government has dispersed 120 million to support the world-based kiddie to ensure that needy students remain in schools and realize their dreams. Help loans for undergraduates are also a priority in our education improvement program. The county government committed to release 20 million for the 5 years for this purpose. To date, 3,539 students have benefited from the help loans. In addition, the county university scholarships have benefited 37 students, 25 in China and 12 in local. Million for Afia Elimu loans, benefiting 470 students who are undertaking medical-related courses in middle-level colleges. The county polytechnics have not been left behind, as 276 million has been channeled to the institution. From the foregoing, it is clear that education is a vital sector that must be adequately funded to boost literacy levels and prepare young people for the future county and national building activities. I wish, therefore, to take this opportunity to thank all the stakeholders who have joined hands
with the county government to drive our education development agenda forward. I also wish to thank all the invited guests and Wananchi for sparing time to come and join us in today's formal unveiling of new frontier for Kakamega County ECT Center. And with those few remarks, I wish now to officially launch the Kakamega County ECT Frontier Program. And I thank you, and may God bless you. Wananchi, leo ni siku ya mahana. Na siku ya maana kwa sababu sisi wote tumekuja hapa kwa mambo ya elimu. Nataka niwashukuru wale wote ambao wamepata nafasi ya kuwa na hapa siku ya leo. Na hii siku ambao tumelaunch fancha ya ECD, tumengojea muda mrefu kwa sababu hii launch ilikuwa iwe mwezi wa tano, lakini kwa sababu hii fancha ilikuwa inatoka mbali ikachukua muda, ndio kwa sababu tumekuja hapa leo. Na hii program vile nimesema itaendelea kwa sababu zile fancha tumeleta leo itasaidia watoto karibu 1025. Na vile nimesema tuko na watoto karibu 1112. Na lengo letu kufika miaka mitatu ijayo kila mwanafunzi wa ECD atakuwa na kiti na atakuwa na mesa mahali anaweza kusoma bila shida yoyote. Na pia kusupport mambo ya ECD, vitabu tumenunua, tunapeana vitabu zile za kuandika, kalamu bure kulingana na ile programu yetu ya elimu bure kwa watoto wa ECD. Nataka niwashukuru wasasi wote ambao walisikia mwito wa kuleta watoto katika shule, kwa sababu wakati tulianzisha ukatusi mwaka wa 2013 tulikuwa tu karibu na watoto 1050 ambao walikuwa katika mashule zetu za ECD. Ni sasa hivi wingi wa watoto umesonga mpaka watoto 1112. Nataka niwashukuru wale walimu wa ECD, wamefanya kazi yao vilivyo, ndio kwa sababu kama county tumeamua to review term zao, na kuanzia Januari tutakuwa na terms mzuri za walimu wa ECD. Na pia wale wa polytechnics nitaunda kamati au committee hivi karibuni kuangalia kwa terms za wale walimu. Na vile ninajua pia walimu wengi wamestahafu, na wengine walipoteza maisha yao, na hivi pia karibuni tutakuwa tuna recruit wengine kuongezea wale ambao walistahafu na wale ambao walitoka kwa njia tofauti, na tufanye review tuone ni walimu wangapi ambao tunaweza kuajiri ili kila mtoto wa Kakamega County aweze kupata elimu ambayo inatakikana. Na vile mnajua sasa
pre-primary education iko ni iko kwa syllabus au kwa form 1 education program ya nchi yetu. Mtoto akianza masomo paka aanzie kwa pre-unit, amalize pre-unit miaka miwili ya aingie grade 1 ile standard 1 na akiendelea hivyo hivyo. Sasa usingojee ukiwa msasi kama siku zile za zamani, ati mtoto anangojea afike miaka 6 ndio aende standard 1. Mtoto sasa hivi mtoto kuanza masomo anaanza akiwa na miaka 4 kuingia pre-primary mode ya kwanza PP1, alafu aingie PP2 ndio aingie grade 1. Kwa hivyo wananchi, mjitahidi muone ya kwamba kila mtoto hata akiwa wako awe wa jirani, huyo mtoto anaenda shule, kwa sababu elimu ndio njia ya pekee ambayo inaweza kupatilisha maisha ya watu wetu. Kwa hivyo ni asante kubwa kwa wale ambao wamehusika na hii program, wale wako katika wizara ya elimu ya county na wale wengine stakeholders wa national government ambao wao ndio wako in charge ya curriculum, kuona ya kwamba katika Kakamega County tuna provide ile elimu ambayo inatakana katika kulingana na zile standards za national government. Hao wote napika asante sana, na wengi wao nimeona wamekuja hapa, na tutaendelea kushirikiana nao vile inatakikana kulingana na katiba yetu. Mungu awabariki. Asante sana mpigie mheshimiwa gavana makofi mazuri. Asante sana mheshimiwa, na bila kupoteza muda niombe sasa uweze kuteremka chini ukielekezwa vizuri na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia bwana Ndile, hadi pale palipo na darasa la muda ambapo pamewekwa vifaa hivi unavyozindua siku ya leo kuendeleza usomi bora katika madarasa ya wasomi chekechea. Mheshimiwa gavana, uweze sasa kuelekezwa pale palipo na darasa hilo la muda, mkono wa kulia wa jukwaa hili pale mbele uwanjani palipo na darasa hilo. Na hapo pia mheshimiwa gavana utaona kombe kubwa waliloshinda watoto hawa wa darasa la chekechea wa shule ya msingi ya Kakamega katika mashindano tamasha la muziki mwaka huu kule Nakuru County. Nikukumbushe kwamba yote haya unapofuatilia hapa Bohongo Stadium Kakamega, Kenya nzima na ulimwengu vile vile wanafuatilia yanayoendelea Kakamega moja kwa moja kutoka Bohongo Stadium kupitia runinga ya NTV. Na tunawashukuru sana National Media Group kwa kazi hiyo nzuri mnayoendelea kufanya nasi. Kwa sasa kinachoendelea pale palipo darasa la muda, mheshimiwa gavana anapewa ufupisho tu kuhusiana na kombe hilo ambalo nimelizungumzia, kombe kubwa kabisa ambapo wasomi wetu waliibuka washindi nchini
na wakawa wamekuja nyumbani na kombe hilo. Kwa hivyo mheshimiwa gavana anaonyeshwa kombe lenyewe. Atakapomaliza na nam amekamilisha, sasa anaingia katika darasa la muda palipo watoto kwenye viti kando vizuri ya meza ambazo leo hii watakuwa wakitumia kuanzia sasa kule darasani, na mwalimu wao pamoja na wenzake wanaofanya kazi pamoja katika shule. Furaha yake pamoja na wasomi hao kupata vifaa vya kisasa vipya kuweza kutekeleza kazi yake ya kuwafunza watoto wetu. Itambulike kwamba vifaa hivyo alivyosema mheshimiwa gavana wetu vitaweza kupelekwa katika madarasa yote ya chekechea kaunti ya Kakamega, magatuzi yote 12 kuanzia sasa, na utaona malori 12 yakipita mheshimiwa gavana akizindua rasmi mpango huo wa kusambaza vifaa hivi ili viwanufaishe wasomi watoto wetu wadogo katika madarasa ya kaunti masomo ya chekechea. Shughuli hii tulivyosema pale awali ndio ya kwanza kabisa nchini Kenya, kama na Oparanya akiongoza kwa mfano mzuri, na imewavutia waheshimiwa magavana wetu wengine ambao bila shaka wamesema wataweza kufanya mfano huu katika makaunti ama magatuzi mengine. Start up. Can you read this letter? In the last one.
Sasa katika usomi wako